Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo la leo. Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha saba. Mada kuu ni kusikiliza na kuzungumza, somo ni chemsha mbongo. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Karibuni. Shabaha malengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja. Kutaja sifa za chemsha mbongo, pili. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweza kueleza dhima ya chemsha mbongo. Mafumbo ama chemsha mbongo. Chemsha mbongo ni aina ya mafumbo yanayomfanya mtu afikirie sana kisha atoe jibu. Mafumbo ni kauli zenye maana iliyojificha. Huchemsha bongo za wale wanaoshiriki katika kuyafumbua. Mifano ya chemsha mbongo. Nina kilo moja ya mchanga na kilo moja ya pamba. Kipi kizito zaidi? Mchanga au pamba? Nina kilo moja ya mchanga na kilo moja ya pamba. Kipi kizito zaidi? Mchanga au pamba? Jibu. Vyote vina uzito sawa. Kwa vile uzito wavyo ni sawa. Kilo moja, kilo moja. Kwa hivyo, vina uzito sawa. Mfano mwingine wa kitenda chemsha mbongo. Nyumbani mwetu mna nguo ya wote, wenye migao 12. Kila mwaka, wazazi wangu hununua nyingine kama hiyo. Hii ni nguo gani? Nyumbani mwetu mna nguo ya wote, wenye migao 12. Kila mwaka wazazi wangu hununua nyingine kama hiyo. Hii ni nguo gani? Jibu letu ni kalenda. Kwa kuwa kalenda hubadilishwa kila mwaka. Na ina migawa 12. Kila mwaka ikiisha, tutapata kalenda mpya. Tena kwa sifa za chemsha mbongo. Sifa za chemsha mbongo. Ya kwanza, hubuniwa kulingana na mazingira na shughuli mbalimbali. Hubuniwa kulingana na mazingira na shughuli mbalimbali. Sifa nyingine ni kuwa uhitaji mtu kuwaza ili kubaini fumbo lenyewe. Lazima mtu kuwaza ili kubaini fumbo lenyewe. Sifa nyingine ni kuwa baadhi ya mafumbo huwa marefu na mengine huwa mafupi. Baadhi ya mafumbo mengine huwa marefu na mengine huwa mafupi. Sifa nyingine ni kuwa aghalabu jibu huwa na maelezo. Aghalabu jibu huwa maelezo. Vile vile tuangalie dhima ya chemsha mbongo ama umuhimu wa chemsha mbongo. Ya kwanza ni hukuza stadi ya kusikiliza na kuzungumza. Hukuza stadi ya kusikiliza na kuzungumza. Ili uweze kutegua fumbo, lazima usikilize. Ili uweze kupata jibu, kuzungumza. Umuhimu mwingine wa chemsha mbongo ni kuwa huchangamsha, uliwaza, kuchangamsha akili ama watu. Umuhimu mwingine ya chemsha mbongo ni kuwa huelimisha kila siku, huelimisha wa jamii. Unaposhiriki katika kuchemsha mbongo, na mafumbo, tunamaza manufama, tunaelimishwa kila wakati. Pia hufikirisha. Kufikirisha, lazima mtu afikirie fumbo lenyewe ili aweze kupata jibu. Kufikirisha. Muhimu mwingine wa chemsha mbongo ni kuwa huburudisha na kudhihirisha uhodari wa kufumbua na kufumbua. Huburudisha na kudhihirisha uhodari wa kufumbua na kufumba. Baada ya somo letu kuhusu vitenda chemsha mbongo, sifa za chemsha mbongo, umuhimu wa chemsha mbongo, tuangalie zoezi. Taja sifa nne za chemsha mbongo. Fumbua fumbo hili. Fumbua fumbo hili kama swali la pili. Vitu vitatu. Kuku, nguchilo, mtama. Nimefika mtoni nami nataka nivivushe vitu hivi. Mashua yangu ina uwezo wa kunivusha mimi na kitu kimoja tu. Vyote lazima vivushwe. Siwezi
atamwacha Nguchiro na Kuku, kwa sababu Nguchiro atamula Kuku. Naye Kuku akiachwa pamoja na Mtama ataula. Nifanyeje? Nina vitu vitatu, Kuku, Nguchiro na Mtama. Nimefika mtoni nami nataka nivivushe vitu hivi. Mashua yangu ina uwezo wa kuivusha mimi na kitu kimoja. Vyote lazima vivushwe. Siwezi kumwacha Nguchiro na Kuku kwa sababu Nguchiro atamula Kuku. Naye Kuku akiachwa pamoja na Mtama ataula. Nifanyeje? Fanya jaribu kutafuta jibu la fumbo hilo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu chemsha mbongo au mafumbo, nazarejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha mwanafunzi, toleo la tano. Vile vile fani ya fasihi simulizi, Asumpta K. Matei. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maoni, mpendekezo ama swali, natumia ujumbe kwa nambali ifuatayo, ama unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.